Kama unavyoona msafara huu, mtumishi wa Mungu Apostle Dionisi Mtalemwa amekwisha kupokelewa na mwenyeji wake Prophetic Pastor Richard Mrema, na kuanzia siku ya leo Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 10 hadi siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 10 atakuwepo katika kanisa la Mito ya Baraka Kahama lililopo karibu na uwanja wa Taifa. Tunawakaribisha watu wote katika kongamano hili la siku tatu la nguvu ya damu ya Yesu. Walete wenye shida, walete wenye mateso, walete wenye magonjwa. Yupo mtumishi wa Mungu, Mungu atawaombea kwa kuwa yeye ameamuliwa kuponya na kutabiri katika jina la Yesu. Kongamano linaanza saa 8 kamili mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi, na siku ya Jumapili kongamano itaanza saa 2 kamili asubuhi. Tunakupenda sana, karibu na Mungu akubariki. Richard Mrema. Leo tarehe 14 tunaanza semina yetu rasmi saa 8 mchana, na tunaendelea kesho siku ya Jumamosi tarehe 15, na itakuwa pia saa 8 mchana. Lakini siku ya Jumapili tarehe 16 semina yetu itaanza asubuhi saa 2, na ni hapa katika kanisa la Mito ya Baraka Streams of Blessing kama mjini. Kama nilivyokuambia awali, mwenyeji wangu ni Pastor Richard Mrema, ambaye ndo mwenyeji wangu amenikaribisha, na nitakuwa na semina inayohusu nguvu ya damu ya Yesu. Karibu Pastor Mrema, angalau uambie watu watazamie nini katika semina hii. Wewe ndio mwenyeji, unawafahamu watu wako na unawakaribisha, wape location ya kanisa. Ikiwezekana namba za simu unaweza kupiga ili waje kanisani. Karibu sana. Ya, Mungu akubariki sana. Tayari nimepokea mgeni wetu mtumishi wa Mungu Apostle Dionisi Mtalemwa
moja kwa moja kutoka Dar es Salaam juu katika ardhi ya Kahama sasa hivi. Ni ukaribishe katika kanisa letu la SBC Bito ya Baraka Kahama. Kanisa hili liko majengo karibu na uwanja wa Taifa. Kuanzia saa 8 kamili tunaanza kwa maombi leo siku ya Ijumaa mpaka Jumapili. Tegemea kukutana na mambo makubwa ya kiungu, tegemea kukutana na fundisho lenye nguvu la damu ya Yesu, tegemea kukutana na uponyaji na unabii wako. Usikose. Chukua watu watano, sita, saba, nane, tisa, kumi, njoo nao Bito ya Baraka. Tumeandaa eneo zuri kwa ajili yako ya kukaa na kusikiliza mtumishi wa Mungu. Mungu amemleta kwa makusudi katika mji huu, sasa usikose. Nikukaribishe sana na Mungu atakutendea muujiza kupitia mtumishi wake ambaye amemtuma kwa wakati maalum katika ardhi ya Kahama. Asante. Kama ulivyosikiza makaribisho hayo ni muhimu sana. Usisahau tunajifunza juu ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Yapo mengi ushawahi kujifunza ama unawezekana pia umeshawahi kuyafundisha, lakini yapo mengi Mungu ameendelea kuyafunua juu ya damu ya Yesu. Kama damu ya Yesu ipo, huna haja kuwa mgonjwa. Huna haja kubaki na dhambi zako. Huna haja kuwa mpweke. Damu ya Yesu Kristo njoo usikie na nini. Na Mungu akubariki. Tunakuwa tukisema Shalom.